Mwanasiasa anajitokeza akikampaign, akidai. Baada ya miezi tatu, atatimiza vitu kuu tatu. Food, hospitali na shule. Baada ya kumchagua anadai, apewe mwaka moja zaidi, awe amesort kila kitu. Washenzi sisi, washenzi sisi, washenzi sisi. Ndio kwa maana matajiri watazidi kuwa matajiri na maskini watazidi kuwa maskini. Baada ya miaka tatu, hajatimiza zile vitu kuu tatu. Food, hospitali na shule. Akiulizwa anadai, apewe miaka mbili zaidi, atakuwa ametimiza kila kitu. Miaka yake ya mwisho tu election, ana reduce food na 3%. Anasema akichaguliwa tena, ataweka free hospital na free school. Na atazidi kureduce price ya food, atiju akupata time poa. Washenzi sisi, washenzi sisi, washenzi sisi. Ndio kwa maana matajiri watazidi kuwa matajiri na maskini watazidi kuwa maskini. Wanaenda campaign na maskini mwenye vision poa, mwenye ange to help kwenye his scandal ya poverty. Badala ya kumchagua kwa kura, tunadai ati yeye hajui siasa. Tunataka yule msee ako famous na anajua siasa. Hatimaye tunarudisha yule mwanasiasa mlangosi. Swali ni je, tunataka mtu ako famous ama tunataka mtu anajua siasa ama tunataka mtu atatutoa kwenye his scandal ya poverty? Washenzi sisi, washenzi sisi, washenzi sisi. Ndio kwa maana matajiri watazidi kuwa matajiri na maskini watazidi kuwa maskini. Washenzi sisi.